Ule muda ambao ulikuwa unasubiriwa kwa muda mrefu, sasa unaambiwa rasmi Harmonize kuzichapa ngumi live na bondia Hassan Mwakinyo. Superstar wa Bongo Flava Harmonize ametangaza kuwa hapo kwenye mkakato wa kukamilisha vitu vyote muhimu na kuweka mambo sawa yeye na bondia namba moja nchini Hassan Mwakinyo, Colorado King, ili waweze kupanda ulingoni kuzichapa muda wote kuanzia hivi sasa. Na Harmonize amesema kuwa maono hili litakuwa si la ubingwa bali ni pambano la hisani, ambapo pesa ambayo itakopatikana kutokana na pambano hilo itatolewa kwa ajili ya kuwasaidia wenye uhitaji, wakiwemo wagonjwa wa kwanza na watoto yatima. Na Mwakinyo kupigwa atapigwa na atapigwa kama faida ya watu wengine, lakini kwa sasa tunge focus kusherekea vipi albamu yangu mpya muziki wa Masamia. Haya, yeye nimemwalika atakuwepo kwenye event hiyo. Kwa hivyo hapa tuna Harmonize anatuambia kwamba rais atakuwepo kwenye event hiyo. Kwa hivyo itakuwa ni bonge moja kubwa moja na surprise kwa mashabiki wa Harmonize pamoja na mashabiki wa Hassan Mwakinyo. Na watu wanashindwa kuelewa kuwa pambano letu sio la ugomvi. I'm the best, he is the best. Sasa kwa nini tusitumie hii nafasi kuingia ulingoni? No feelings. Lakini pia kitachopatikana kitaenda kuwasaidia wenye uhitaji. Kuna watu wengi wanapambania kansa, HIV, na kuna yatima wa mtaani, nao hao ndio mashabiki wenyewe ambao muda mrefu na wakati wote wamekuwa wakitusimamia na kupenda ama kutusupport kwa kila ambacho tumekuwa tukifanya. Na ndio mashabiki wa Harmonize, ndio mashabiki wa Mwakinyo, wanapenda muziki wetu, wanapenda boxing, lakini pia kwenye burudani kusiwe na kitu kile kile, na tunawatakia kuwe na kitu kipya. Kwa hivyo pambano letu, there is no hard feelings kabisa, amesema Harmonize. Hapa tunaona kwamba ametuambia kwamba hakuna feelings wala ugomvi, lakini tumeona yeye mwenyewe Harmonize kuna muda fulani hivi, kuna clip ambayo ilisambaa katika mtandao wa kijamii kuwa alimvamia Hassan Mwakinyo katika gym yake na kutaka kuzichapa. Na baadaye muda mchache ama siku zilizopita pia Hassan Mwakinyo wakati akitambulisha pambano lake lipya huko gombania mkanda wake WBO, alisema kuwa Harmonize ataenda kujutia, atapigwa mpaka afe, na wasimlaumu ama asilaumiwe kwa lolote kwa kile ambacho atakifanya siku ya ulingoni, kwa kuwa yeye mwenyewe ndio ametaka ama kuivalia dela swala hilo. Kwa hivyo itakuwa online gani, tusubirie katika siku hiyo kuona je Hassan Mwakinyo na Harmonize nani ataibuka kidedea. Pia naona nafasi ya kutandikia maoni katika kile ambacho umekisikia kuhusiana na sakata hili kati ya pambano kubwa kabisa matajio kufanyika la Harmonize na Hassan Mwakinyo. Tuone hapo comment yako, nani unambashiria ataenda kuwa champion siku hiyo. Mimi nikusihi tuendelea kukaa karibu na Jecha Swahili kwa subscribe na kucomment ili wa kwanza kupata nafasi hiyo pindi ambapo unazachia. See you next time.